kwamba polisi wamewatia mbaroni washukiwa katika kaunti ya Kakamega baada ya kumlazimisha binti mmoja wa miaka 17 katika ndoa ya mapema na mwanamume wa miaka 40. Mwathiriwa ambaye ni yatima amedai ya kuwa alishinikizwa katika ndoa hiyo ya mapema na shangazi yake, tendo ambalo limekashifiwa vikali na watu wa shirika la kutetea haki za watoto kaunti hiyo. Ni afueni sasa kwa binti mmoja mwenye umri wa miaka 17 kutoka kaunti ya Kakamega, na hii ni baada yake kunusurika kutoka kwa ndoa ya mapema. Binti huyo ambaye ni mtahiniwa wa darasa la 8 katika shule moja ya kibinafsi, kiria kwamba alishinikizwa katika ndoa hiyo na shangazi yake ambaye alipendekeza olewe na mwanaume mwenye umri wa miaka 40. Nilikuwa nasoma Kakamega class 7, nikatoka na wakanilazimisha niolewe na anti mwenye alikuwa nimeolewa na yeye. Nilikaa huko 1 week na tena nikatoka, alikuwa 40. Binti huyo ambaye anafahamika kama Kaja Ali ameeleza alivyonusurika kutokana na yaliyomkumba, na hii ni baada yake kuvunja ndoa hiyo, uamuzi ambao ulipokelewa vibaya na familia yake waliomtishia maisha wakidai ya kwamba amewaletea aibu. Kurudi kwa anti akaanza kunichapa, nikatoroka nikaenda kuoleka pale pengine. No, mtu alikuwa na 18, wazazi wangu alikufa, mama ndo nilimuona kama niko class 4, baba naye sijawahi kumuona. Ni tendo ambalo limekashifiwa vikali na msimamizi wa shirika la kutetea haki za watoto katika kaunti ya Kakamega, Daniel Otieno, na ambaye alisimulia jinsi alivyokutana na binti huyo. Maisha ikawa ngumu, kuna vijana pia pale wa zaidi ya wamezidi miaka 18 wakamchukua kwa muda mwezi moja, wengine na ile inaitwa Child's Right kama organization ya The Great Assignment Organization, tukachukua jukumu ya kutetea huyu mtoto hadi aweze kupata haki. Daniel pia amewasihi wazazi na pia jamii kutowaingiza watoto wao katika ndoa za mapema, huku akidai ya kwamba hili ni jambo lililopitwa na wakati. Ilifanyiwa ndoa kubwa sana mwezi wa 3 mwaka huu, na mume wa msichana huyu alikuwa anatoka Mnubi, na jamaa mzito, jamaa wa umri wa makamo alikuwa pale. Tunawahimiza tafadhali muweze kuzingatia maslahi ya watoto, tuweze kuwatetea kwa vyovyote vile, na waweze kuwa ni watu ambapo wanakubalika, wanafaa na wanalindwa katika jamii. Kariokinduati, Look Up TV.